Wana IBM channel, nadhani mmesikia kuhusiana na wagonjwa wa Ebola kutibiwa nchini Kenya. Yaani hawa ni Wamarekani wanaofanya kazi Afrika, ambapo Ebola tunajua namna ambavyo imeleta shida katika nchi ya Kongo, na hawa wafanyakazi sasa walioko, yani wafanyakazi wa Marekani wa afya walioko huko Kongo wanapopata au wanapoathirika, maana hawa hawatakiwi kurudi Marekani, wanatakiwa waende Kenya kwanza, wakatibiwe Kenya, alafu wakipona ndio waende Marekani. Lakini ukumbuke hiki ni kitu ambacho kimetokea ambacho hakijahusisha bunge wala hakijahusisha raia wa Kenya. Yani kuwa serikali sasa itoe taarifa kuwa tunakubaliana kuingia kwenye dili ya wagonjwa wa Ebola wanaoonekana wameathirika kule, yani hao wafanyakazi wa Marekani wanaonekana wameathirika ndani ya Kongo, basi hawa waje hapa Kenya. Kwa ni dili ambayo hata bunge halikupitisha, na kama unavyojua Wakenya walivyo na msimamo, Wakenya wameikataa hii. Lakini ili tuweze kuelewa vizuri zaidi, nataka uelewe jambo moja, kwa sababu kwanza najaribu kujiuliza, Marekani wana hospitali bora, Marekani wana vifaa bora, Marekani wana madawa bora, Marekani wana madaktari bingwa bora, lakini how comes watu wao ama raia wao waathirike na Ebola uko nchini Kongo, alafu wabebwe badala ya kurudishwa Marekani wapelekwe Kenya? Je, ni nini kinachokuja? Na kama unavyojua kuwa magonjwa haya si magonjwa yale ambayo unasema ni magonjwa yametoka kwa Mwenyezi Mungu, si kweli hata kidogo. Magonjwa ya kutengeneza, maana kuna zile pharmaceutical companies ndo wanafanya hivi ili waweze kupiga pesa, waweze kupata pesa. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini sasa inakuwaje leo Kenya inakubaliana na hili? Na sio Kenya, tuseme inakuwaje leo uongozi wa Kenya unakubaliana na haya mambo? Kwa hiyo ndio maana niko hapa ni kuambie baadhi ya mambo. Kwanza, sababu za kwa nini rais wa Kenya amekubaliana na hili jambo. Maana tunachojiuliza ni kitu kimoja, ikiwa kuna kauli ambayo aliitoa US Secretary of State anaitwa Marco Rubio, alisema hatutaki kesi yoyote ya mgonjwa yeyote wa Ebola nchini Marekani. Kwa mpaka raia wao sasa ambao wako huku Kongo wanafanya kazi, ikionekana wameathirika na Ebola hawatakiwi kuingia nchini Marekani, kwa sababu Marekani hawataki hizo kesi za Ebola, lakini hawa watu wanatakiwa waende Kenya. Tunakuwa na uhakika gani kuwa wakifika pale Kenya na Ebola ndio kawa mwanzo wa ku spread na kusambaa hapo Kenya? Tunakuwa na uhakika, yani nadhani unanielewa. Sasa sababu za Kenya kwa nini imekubali, kwanza kuna pesa ambayo Kenya wanapewa dola za Kimarekani bilioni 13.3 ili ziende zikasaidie kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo Kenya wakaona wachukue hii fedha. Kumbuka naposema Kenya sio raia wa Kenya, kwa sababu raia wa Kenya pamoja na mahakama wamepinga hicho kitendo. Kwa hiyo kitendo hakifai na hatutaki hapa nchini Kenya. Ukumbuke Kenya ni mshirika mzuri sana wa Marekani na watu wa magharibi, na pale Kenya ilipo ni mshirika wa NATO, sio mwanachama, lakini ni mshirika wa NATO, kwa maana kuwa misheni zote ambazo NATO anaweza kamtuma Kenya kwenda kuzifanya na atazifanya. Na mnakumbuka wakati ambapo Marekani ilikuwa inaenda kupambana na makundi haya magangster wa kule Haiti, ambao walisema kuwa ni wauza madawa, kwa sababu Wamarekani wenyewe walishindwa. Kwa hiyo ikabidi sasa Kenya ichukue
yani kwa sababu walikuwa wamesainiana mikataba. Rais wa Kenya Dr. William Ruto amesainiana mikataba na Marekani na NATO, na hii Kenya imekuwa ni mshirika wa NATO, ikabidi wawachukue askari polisi wa Kenya waende kupambana na makundi ya magangster kule Haiti. Na nakumbuka bwana mmoja alikuwa ni anatokea wapi, alikuwa ni sniper, alionya sana, akasema huko askari mnaenda kuwaua tu, kwa sababu wale watu ni watu wenye uzoefu tofauti na askari ambaye anafuata amri kutoka kwa mkubwa wake. Kwa hiyo nadhani unaelewa nikisema hivyo. Kwa hiyo Kenya ili aendelee kuweka uhusiano mzuri na magharibi lazima akubaliane na haya ambayo wanayataka aweze kuyafanya. Na ndugu zangu, nakumbuka kuanzia rais mwenyewe wa Kenya, lakini kuna seneta mmoja, nadhani ni seneta yule anaitwa Aaron nani sijui, lakini na Musalia Mudavadi, huyu ni waziri wa mambo ya nje nafikiri na ushirikiano wa kimataifa, ambao wamekuwa wakilaumu mapinduzi yaliyotokea ukanda wa Sahel kwa kina Ibrahim Traore. Serikali ya Kenya imekuwa ikilaumu, inasema hivi, wanachokiamini ni kitu kimoja, tunachokiamini ni sanduku la kura, demokrasia, sio mapinduzi ya kijeshi. Hivi ndivyo ambavyo tutaweza kuiendeleza Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa hawa ni washirika wazuri sana wa magharibi. Kwa ndio maana inabidi wakubaliane hasa na kitu hatari kama Ebola. Na unajua Ebola namna ndani ya muda mfupi tu inavyoua, kwa sababu Ebola inachokifanya, utaanza kuvuja damu mdomoni, puani, masikioni na sehemu zote za mwili ambazo ziko wazi. Damu inaanza kutoka na ndani ya muda mfupi tu mtu anakuwa ameshafariki. Kwa hiyo ndio maana, kwa hiyo ikabidi Kenya sasa wakubaliane na bilioni 13 USD wanasema kwa ajili ya sekta ya afya, kwa ajili ya kuboresha, kwa wakaona hii ni fursa ambayo tunahitaji tupate hizi fedha. Na tunajiuliza swali, bilioni 13 kwa nini siwe bilioni 100? Ni kwa sababu wanaona Afrika ni cheap. Nakupa mfano mmoja, pale Niger, uranium ya pale Niger, Mfaransa alikuwa anainunua kwa senti senti ndio senti sijui ni senti sijui, lakini alikuwa ananunua kwa euro 0.80. Mfaransa anainunua kilo moja ya uranium, tena uranium safi ya Niger, kwa euro 0.80, wakati uranium ya Canada alikuwa anainunua kwa euro 200. Unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Maana unapoongelea euro 200 itakuwa tunaongelea karibia kwenye, kwa hela yetu ya kibongo kwenye karibia 6,700 mpaka 8 nadhani, lakini hii alikuwa ananunua chini ya shilingi 5,000. Ndivyo hivyo. Ndio maana alipoingia sasa Brian Chiani akasema enough is enough. Kwa hiyo ndio maana nasema, na ni kwa nini ziwe bilioni 13.3 na sio bilioni 100? Ni kwa sababu wanaona huku ni cheap. Okay, iko hivyo. Lakini kingine ni Laikipia au Laikipia Airbase ambayo Marekani wanayo pale, kwa sababu iko kwenye kaunti ya Nanyuki pale Kenya, ambapo sasa kwenye mji wa Nanyuki ndipo ambapo ipo kambi ya Marekani, Laikipia Airbase, ambapo ndipo wamejenga sasa hii hospitali. Wamejenga, lakini ukumbuke ni wao ndio wamejenga na nini, na hii itatibu tu wa Marekani ambao wameathirika na Ebola huko nchini Kongo. Kwa hiyo itatibu hao tu na sio. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanaandamana pale kuwa inakuwaje leo, kwa sababu ili kupinga hili jambo sio tu Wakenya wamepinga, hata Marekani wenyewe, CDC Marekani, kitengo kinachoshughulika na masuala ya magonjwa, kimepinga hiki kitendo. Kwa hiyo hiki kitendo sio kizuri. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kingine ambacho imebidi Kenya ikubaliane na hii dili ni better equipment, vifaa bora vya kisasa, kwa sababu hivi vifaa vitaletwa kwa, wakaona kwa tutakuwa na vifaa bora vya kisasa vya hospitali, kwa sababu tunahitaji vifaa vya namna hii. Ndio maana serikali ya Kenya ikaamua kutake riski kwa namna hii, kwa sababu
Sasa mfano tunajiuliza, hivi Ebola ikaanza kusambaa nchini Kenya, ni watu wangapi watakufa? Ni watu wengi watakufa, kwa sababu tumeona namna inavyoua ndugu zetu kwa Wakongomani, na ilitoka Kongo ikaenda mpaka Uganda. Sasa pale Kenya ni watu wangapi watakufa? Na ikianzia Kenya, vipi haitasambaa tena maeneo mengine? Kwa hiyo unaelewa iko namna hiyo. Lakini swali tunalojiuliza ambalo hata Ibrahim Traore alimwambia Emmanuel Macron, kwa sababu Emmanuel Macron alikuwa anasema kuwa anataka warudishe ushirikiano mzuri na Burkina Faso, alafu walete kambi za kijeshi, kwa sababu kumbuka Ibrahim Traore alipoingia madarakani alipotimua na hizi kambi zao za kijeshi alizitimua. Kwa hiyo anasema nataka turudi ili tuweke ushirikiano mzuri. Ibrahim Traore akasema, Macron, naamini una ushirika mzuri sana na Marekani, kwa hiyo hizo kambi za kijeshi nenda kazijenge Marekani, peleka Marekani kwa sababu na ushirikiano mzuri. Haya, na mimi ninakaa najiuliza kama Marekani ana ushirikiano mzuri na Ufaransa na ana ushirikiano mzuri na Uingereza, huko ambako ndio kuna hospitali nzuri, kwa nini hawa wagonjwa siwapeleke Ufaransa, Uingereza ama Ujerumani? Kwa nini iwe Kenya? Nadhani unanielewa nikiongea. Kwa nini iwe Kenya na sio Ufaransa wala Ujerumani? Inakuwaje? Akili kichwani. Okay, turudi hapa tena kwenye kesi moja iliwahi kutokea miaka mingi, nafikiri miaka 11 imepita. Nadhani ilikuwa ni Sierra Leone kama nakumbukumbu vizuri, ambapo kuna Marekani mmoja aliathirika na Ebola. Wakachukua ndege ya kisasa kabisa, wakampakia kwenye ndege, wakampeleka Marekani, na alipofika Marekani ndani ya siku chache akawa discharged kutoka hospitalini, wakasema amepona kabisa. Kama mliweza kumtibu yule, kwa nini msichukue wagonjwa wenu kuwapeleka Marekani wakatibiwe? Lakini hapa unakutana na kauli ya Marco Rubio, anasema kuwa hatuhitaji kesi yoyote ya Ebola ndani ya Marekani, kwa hizi kesi za Ebola ziende Kenya. Nadhani unaelewa. Ndivyo mambo yanavyoenda hivyo, ndugu zangu. Asanteni, mimi niongee mpaka hapo. Asante.